ile kitu hatari kabisa na muimbaji. Na hiyo ni kitu tu nitaiongea, uniruhusu nionge. Ni kuimba kitu na kukirekodi kikiwa eresi. Wimbo hauna outlet. Please, wacha niwafafanulie. Kuandika kitu hauko shua. Unatuambia Goliath aliua Daudi. Eh, good. Sinivo unamaanisha? Yeah, and then hiyo kitu haina outlet. Unajua muziki hauna outlet. Ukiingia umeingia. Imeingia. Vibaya sana mtu ambaye ni wa gospel anaingiza nyimbo za secular katika mawazo yake. My goodness. Because zinaendelea kuchange system. Ndio unaanzaga kuona mwimbaji ana mbona amebadilisha kidogo? Mbona amekaza tena? Mbona amekaza kabisa? Mbona ametoka? You have been feeding hiyo kitu na haina mahali inaweza tokea. Unajua kama ingekuwa na ile delete option, one day it will manifest. Ina